Boy Fresh on the track. Hello everyone, welcome to Zim Reality ITV. Chitara mwenye kwa DJ Sparks. And nipo pana hapa patuleta nguwa filizo. Na chwa kini zwenye ya zagasi ya nasi ya na zinge zichitika. Ya hindi ni hapana hapa sinapeza nguwe nyaga wanda. Ya hindi ni hapana hapa inya ya Baba Tencen. Baba Tencen ya kutaya kutayo waka Zimbabweans. Hamutugone. Zimbabweans nito zubanyo yo. South Africa ya sheka kudeo. As long as South Africa ya jini kufunctioners wa kanaka naka. Zimbabweans Zimbabweans hafane madura. As long as mutiyo chini mashisha jete madura unuma wana aripo asika na mashisha yu anase mashisha apera saa chaiti chururu South Africa chinge chati chapuka dupa mchona mazimbabu kenza ya kunoku saa tia fitu na uwa ati mwanzo kupa Tencen na majitawa na andisi ni na njitawa Chitori kumana batenseni kuna kiri kwa seru ni nyika in South Africa makanono kakuchaura kutindai kumbakwenyu makanono katazara singambo viri zo minister wenyu kana ishita abataba 400 unu tuwa kona basa oh mabasi 400 ya wasa na wakawanda kachopi na tima thousand zipazua uye muno tukubinga mari ma Zimbabwe nziteke fane madora dora ukwana richimu uchimu na mashisha richipo ukwana roburuka mashisha apera sakare gagu zite msirangu bandi wana batenseni tozi liwa tripa nipa South Africa. Right mwenye Zimbabwe mamunzo mkuma na Baba Tencen kuripirwa kugara kunungo chikara South Africa kasu chiripwa dozi nukitika guys wanawe fuka na zaneta zokai kumba bozi chatisinga so disusu mungu wa cases mamwe ya ninga chizunzi akafane kesi ya mkuma office nyati I kesi ya kuti panda wana that video nda kwasa upeza kuru wana because asuna kids wanu zokai kumba titambule tipa mwechi iti asi upenyo tinao. Titambule iti nunga shoshwe ni mwuru umu asi upenyo tichi tinao. Kutisu ura iwe iti zutenga kutuwa zutuwa pa xenophobia. Shini shunoti waza. But iti seke iduma jokusa na Baba Tencen. But guys, we are eating good. Tse mkwafa mkwafa. Utiri mwuru umu Zimbabwe guys. Because inini pandaka una that video. Na office. Na shakandi bata. Zukututi ndakaru waza wasinga iti. You know, tima Zimbabweans. Wakona msababu wena chituwa rafu wa shuna kids. Guys, uya ikumba kuna shingesha neta. Wakona watu kunjibu wa mori, wanu wadi violent, wasikuwasa kukunzukisa kuti mtu kuchaga wa mari. Zoka ikumba guys. Tunokudai kunuku. Tunokudai zinga iti. Mazimbabu wenzi esa kunze kwenye kati. Tunokudai zinga iti. And uya ikunuku tinguafi nguafi tingu limo. Anyway, thank you for watching. Thanks for subscribing, of course. Shift, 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 shift,